kamevunda jambo analolifanya anatumia junction. Yani siku nikija kumkuta kamevunda na huyo mwanamke wake mnaoniambia, yani nitachomfanyia hata kuja kunisahau kama maisha yake yote. We tena koma. Gari la kijiji? Eh. Kwa hiyo mimi sishangai kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyonitazama hapa toka nimezaliwa siku hiyo hospitali pembeni hapa alizaliwa mtoto wa kike hapa siku ile ile akanitongoza. Watu hapa kisha kuchoka wewe wakisha kuchoka tajiri wanaume wa kijijini hapa wazito yani midomo hiyo mizito alikwambia maneno yao ni nani wewe wezekani kila mwanamke unayemwona ni wako wewe kila mwanamke unayemwona ni wako wewe akana si wenyewe nilijali vile vile mimi na mwingine photocopy mimi hata kumsogelea naona aibu